Mheshimiwa Gavana wetu mtarajiwa na seneta wetu mtarajiwa, waheshimiwa wote watarajiwa ambao mko hapa, ya nataka kuchukua nafasi hii kwanza kushukuru watu wa Mlembe Nation nyote kwa kujitokeza, na mimi nimekuja kwa niaba ya wabunge wote ya Western. Wengi walikuwa mashinani na mimi nilipatikana hapa when governor alinipigia simu akasema nikuje kwa hii press release. Nataka kushukuru nyinyi wote kama jamii kwa kusimama imara na muendelee hivyo hivyo kukaa ngumu namna hiyo. Muda mrefu sisi tumechukuliwa tu kama wanatuita wapishi, wanatuita management, but time has come. Kwa Mluhya yule ajui hii kiti, umuhimu ya hii kiti ya governor, mchue kuanzia leo. Na tunataka kuambia baba kwamba yeye hawezi kuwa president kando na hii kiti ya governor wa Nairobi. Kwa hivyo sisi nawaambia ya kwamba yeye watu wa Nairobi mkae kangari, mkae imara na kuhakikisha ya kwamba mheshimiwa Tim Wanyonyi amepewa kiti ya tiketi leo leo, tiketi ya ODM kwa hii governorship. Na I'm sure Tim has got a very high chances of winning. Tim atashinda hii kiti asubuhi. Na tunataka chama ya ODM ihakikishe ya kwamba amepewa hii nafasi ya Nairobi. Na mna haki ya kuuliza kwa nguvu. Don't shy off. Hii ni haki yenu. Hii ni haki yetu kama jamii ya Mlembe Nation. Asante sana.